Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukamwombee na Mheshimiwa Mbunge, tuombe na waandishi wa habari na nchi yetu kwa ujumla. Katuombeni nchi hii haijawa kwenye machafuko. Hatukuiomba kwa ajili ya machafuko ndugu zangu. Nchi hii Nyerere hakumwaga damu ndio akaichukua nchi. Alitumia akili, haitumia madigrii, haitumia mamaster, lakini alikuwa ni mwalimu tu wa kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa jina naitwa Kyalambwene Joshua Kakwale, diwani wa kata ya Kamsamba, uliyenipa kwa zamana ya Chama cha Mapinduzi 2020. Kabla sijasoma taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba niwasimamishe watumishi wangu ambao sasa waliweka ilani hii, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kuanzia 2020 mpaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwatambulishe, msimame wote kwa ujumla. Pale yupo kaimu mtendaji wa kata, naomba usimame. Wananchi wa kuone wapungie mkono. Yupo afisa kilimo kaimu wa kata. Yupo mwalimu mkuu shule ya msingi Usoche, simame. Yupo mtendaji wa kijiji cha Muyu, usimame. Yupo afisa maendeleo mpya aliyokuja sasa hivi, usimame upunge mkono. Yupo mtendaji wa kijiji cha Muungano, kijiji ambacho sasa tuko hapa, naona ulinzi umekamilika. Yupo mtendaji Mnali, kijiji cha Kamsamba, kijiji cha wajanja. CCM hoye! Jamani ndugu zangu, nikisema Mama Samia mnasema mitano tena. Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena. Ndugu zangu wana CCM, mimi kama nilivyojitambulisha naitwa Kyalambwene Joshua Kakwale, diwani wa kata ya Kamsamba, ambaye nilipewa zamana na nyinyi wana CCM. Niwashukuru sana mabalozi wa Chama cha Mapinduzi ambao walinipitisha mwaka 2025 kwa kazi kubwa walioifanya. Nawashukuru sana ndugu zangu mabalozi. Nafasi yenu kwa mimi, kwa sababu ni mwanadamu, najua nimeitendea vizuri. Ninawashukuru sana kwa zamana mlionipa, nimefika miaka 2025. Niwashukuru sana viongozi wa jumuiya zote, katibu wa WT wa tawi, mwenyekiti wa WT wa tawi, na viongozi wote wa jumuiya ndani ya matawi yetu ndani ya kata ya Kamsamba. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kusimamia maendeleo na kutusimamia sisi viongozi ambao tuko hapa kwa mujibu wa sheria na kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi, ambayo sasa leo si leo tu mara ya kwanza kusoma utekelezaji wa ilani ya chama. Toka nimeingia madarakani, mnajua kwamba nimesoma ilani, kila mwaka nimepitia na viongozi wa chama wamesema. Niwashukuru sana jinsi mlivyonilea viongozi wangu wa chama wa kata, kwa mazuri, kwa mabaya, lakini niwashukuru kwa muda huu ambao mlinipa, na kushukuru sana mwenyekiti wangu wa kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana viongozi wangu ambao nilifanya kazi nao, ambao wao wakuomba fomu. Naomba wasimame hata wapunge mkono. Na muomba Chisimba aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji cha Kamsamba apunge mkono kwa Chama cha Mapinduzi. Nimuombe mwenyekiti wa kijiji cha Mkonko Dogo Janja naye apunge mkono kwa wananchi wa kata ya Kamsamba. Kuna viongozi wengine, lakini pia kwa pekee sana nimuombe mwenyekiti wa kijiji cha Usoche. Kijiji cha Usoche kama yupo hapa, ambaye sasa naye
aliomba katika hamu ile ambayo tulifanya naye kazi, lakini ameomba tena, Mwenyezi Mungu amemsaidia, amepita. Naomba naye aje hapa mbele apunge mkono. Asante mwenyekiti. Wenye viti wangu ambao mmepita mwaka huu, ambao sasa tunaendelea kutekeleza ilani ya chama mwaka 25, 26, 27 na 30, ambaye ndiyo Mama Samia sasa yumo, ndiye rais wetu wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na tutashinda kwa kura nyingi. Naomba wenye viti na nyinyi mje hapa mbele mpunge mikono. Niwaombe mwenyekiti wa Senga, pita mbele, punga mkono. Nikuombe mwenyekiti wa Muungano, pita mbele upunge mkono. Hapa ndipo tulipo na usalama upo, na tusikose maji. Kata ina vijiji 6 na tuna vitongoji 26. Mheshimiwa mwenyekiti, tumefanya kama ifuatavyo. Miradi Kamsamba, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa Kamsamba, ambayo ile ilichekechea ya kisasa, milioni 69 na shilingi 100,000. Lakini nguvu za wananchi, Mheshimiwa mwenyekiti, ni shilingi milioni 2. Jumla ni milioni 71 na 100,000. Kamsamba, Mheshimiwa mwenyekiti, umaliziaji wa vyumba viwili vya madarasa Tembo, milioni 25. Nguvu za wananchi milioni 3, jumla ni milioni 28. Mheshimiwa mwenyekiti, Mkonko, ujenzi wa vyumba 9 vya madarasa ya mwalimu na Maimba, ujenzi wa vyoo matundu 30 na Maimba, ujenzi wa jengo la utawala na Maimba, jumla fedha taslimu ni milioni, serikali kuu ni milioni 340. Nguvu za wananchi, Mheshimiwa mwenyekiti, 4 na 500,000. Lakini jumla kuu, Mheshimiwa mwenyekiti, milioni 344 na 500,000. Mheshimiwa mwenyekiti, Mkonko, umaliziaji wa zahanati. Hii ni kampuni ya gesi. Mheshimiwa mwenyekiti, nilipokaa na viongozi wa ODC nikaona Mkonko wananchi watamaliza ndala na viatu. Tukaomba wananchi wa gesi, walichagua vijiji viwili ambavyo kingine kilikuwa ni Muungano pia na Mkonko. Ujenzi wa vyumba 4 vya madarasa, ujenzi wa vyoo matundu 6 Mkonko, jumla ni milioni 86 na 800,000. Ni fedha toka serikali kuu ya Mama Samia. Milioni 5 na 400,000 ni nguvu za wananchi, ambayo jumla ni milioni 92 na 200,000 Mkonko. Mheshimiwa, umaliziaji wa zahanati gesi, ambapo nilisema kuna vijiji viwili ambao tunaenda kuwaomba. Nishukuru sana ODC yangu ya Momba ya Kamsamba. Tuliomba milioni 70 na imetumika milioni 70 pale zahanati, na zahanati inafanya kazi Mkonko, na kama kuna shida watatuambia. Mheshimiwa mwenyekiti, Muungano, ujenzi wa vyoo matundu 9 shule shikizi Mavumbe, ambaye tulipata milioni 9 na 900,000. Nguvu za wananchi, Mheshimiwa mwenyekiti, ni shilingi 840,000. Kwa jumla ni milioni 10 na 74,000. Hapo ni Muungano, hapo ni Mavumbe. Muungano, Mheshimiwa mwenyekiti, ujenzi wa soko la kijiji ni milioni 5 na 800,000. Fedha kutoka serikali kuu. Lakini wananchi nao ni milioni 5 na 300,000. Jumla ni milioni 11 na 100,000. Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa wajumbe, Muyu, umaliziaji wa zahanati milioni 50 Muyu. Lakini nguvu za wananchi ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo jumla ni milioni 52. Mheshimiwa mwenyekiti, Senga,
Umaliziaji wa zahanati milioni 50. Nguvu za wananchi milioni 2,990,000. Jumla kuu ni milioni 52 na 990,000. Senga, ujenzi wa vyumba vya madarasa 8 Changani ni milioni, serikali kuu ni milioni 217. Nguvu za wananchi milioni 3,500,000. Jumla ni milioni 220 na 500,000. Usoche, ujenzi wa mradi wa wash zahanati serikali kuu milioni 72 500,000 na 1084. Nguvu za wananchi milioni 4,299,000. Jumla ni milioni 76,883,000. Usoche hiyo. Uwanda secondary ukarabati ni milioni 30. Hiyo ni maabara, ukarabati wa maabara milioni 30. Na nguvu za wananchi hamna hapo, imetumika milioni 30. Ndugu wajumbe, Uwanda Secondary School, ujenzi wa vyumba 3 vya madarasa Uwanda Secondary School milioni 60. Nguvu za wananchi milioni 1,400,000. Jumla ni milioni 61,400,000. Uwanda Secondary School, ujenzi wa vyoo na matundu Uwanda Secondary School. Ndugu wananchi, hiyo ni ODC ya Kiarambweni milioni 4,200,000. Jumla ni milioni 4,200,000. Mimi na wenye viti wangu wa vijiji tulijenga vyoo kupitia zamana ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama ODC tukaona wazazi wametingwa, ni lazima tuingie kwa wadau. Tumeingia kwa wadau, tukajenga hivyo vyoo milioni 4,200,000. Matundu 4 yako pale sekondari. Nipigieni makofi wana sisi. Kituo cha afya, ujenzi wa kichomea taka ni milioni 15. Nguvu za wananchi tuliomba ni 900,000. Kila kijiji kilitoa 1,500,000. Kwenye vijiji 9 tuliongeza na fedha zingine zikaongezeka. Ni washukuru wananchi wa Kamsamba, tumejenga kichomea taka pale milioni 15 na 900,000. Tunamshukuru sana Mama Samia. Nyumba ya afisa ugani kata tulipata fedha ya dokezo ambayo sasa tunayo kupitia Mama Samia, tulipata milioni 40. Hakuna nguvu za wananchi, ni hiyo milioni 40. Nyumba iko imeisha, usawa ukarabati kumalizia nyumba ya afisa ugavi ambaye ni afisa kilimo, ataingia muda wote kuanzia saa hizi. Ni upungufu wa maji na ongezeko ya maji katika kata ya Kamsamba, akanipa milioni 500, ambayo hiyo milioni 500 imefika na maji Kamsamba yapo, ila ni vijiji tu tofauti ambavyo bado havijapata maji ya kukizi kuwatoa ndoo wakina mama kichwani, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano alivyosema. CCM oye! Ndugu zangu, jumla ya miradi yote ambayo sasa tumeipata hapo ni bilioni 1,689,413. Ndiyo Mama Samia amenipa mimi Kiarambweni kwenye kata ya Kamsamba, ambayo ndio iliyofanya kazi kwa muda wa miaka 5 ambayo sasa tunaenda. Lakini kuna bajeti ambayo saizi imetoka, bajeti zingine. Hii hapa kama umeona kwa ujumla, huku hatujaweka. Ukizijumulisha zote utaikuta hiyo bilioni 1,689,413. Utaikuta hapo ukijumulisha yote. Wachungaji wapo hapa. Miradi itakayotekelezwa 25, 26 mpaka 30. Namba 18 ni usambazaji wa umeme. Nawashukuru sana. Usambazaji wa umeme tumepeleka Senga. Umeme upo, lakini haujakidhi vitongoji vyote. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ifikapo 2030 umeme utakuwa tayari nyumba zote na vitongoji vyote. Ndivyo mama alivyosema na anatekeleza na ilani ya CCM. Muungano umeme upo, Muyu umeme upo, Usoche upo. Lakini bado hatujamaliza kama nilivyosema, Mheshimiwa wachungaji na Mheshimiwa mwenyekiti, kwamba vitongoji vyote havijapata umeme, lakini umeme center na sehemu zote upo. Bado tunamalizia. Mkonko umeme upo, lakini bado kuna vitongoji ambavyo havijapata, ambavyo tunavifahamu na viko hapa. Kamsamba, kuna kitongoji cha Kamsamba kati ambacho nacho bado wengine hawajapata. Tuwi bado hawajapata vizuri, na Malangwa hawajapata vizuri. Kwa hiyo tunavyo hapa, tuisha viweka. Ulimaji wa barabara kutoka kijiji cha Muungano kwenda Muyu ni utekelezaji wa CCM wa 2025 mpaka 30. Na niwaambie wana Muyu, hii inaisha si muda mrefu. Kuanzia mwezi wa 5, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Dr. Samia. Huyu mama, wakina mama wanaweza. Huyu mama anaupiga mwingi. Ulimaji wa barabara ya kutoka makao makuu Kamsamba kwenda kitongoji cha Tembo. Nacho hiki ndicho kilio changu kama diwani. Vitongoji ambavyo vimebaki haviingiliwi na barabara yetu, ambavyo ni vigumu, ni pamoja na Tembo. Tunaishughulikia Tembo. Mheshimiwa mwenyekiti na wajumbe, ndio jambo ambalo nimebaki nalo. Mheshimiwa mwenyekiti, usambazaji wa maji kwenye vitongoji ambavyo havina maji ndani ya kata yangu ni Tembo, Muemba, Malangwa, Chang'ombe. Chang'ombe ina maana ile ni Chang'ombe ya Usoche. Mchangani ni Usoche. Iweta ni Usoche. Kaputa ni Kamsamba. Desa Laela ni Kamsamba. Desa ni Mkonko. Laela ni Mkonko. Usambazaji wa maji kijiji cha Senga. Usambazaji wa kijiji cha Senga ni mshukuru rais. Yale maji walichimba, lakini maji yale yana chumvi, si ya kunywa binadamu. Niliyakataa, na watu wa umwagiliaji, watu wa maji Ruwasa wamekiri kwamba maji si ya kunywa binadamu, ni maji ambayo si mazuri. Kwa hiyo yale maji mimi niliyakataa. Viongozi wanajua pale. Ila tumeomba watengeneze maji kwa ajili ya ng'ombe kunywa na kufulia nguo au na mambo mengine ya matofali, lakini hatutaweza kwamba kisima kitakaa tu kinaelea na maji hapo. Maji yatakuja safi na salama yatakayotoka Muyu na Senga. Ndio tutakaopata huo mradi, na mradi wanasubiri mzabuni atakuwepo. Na jana nimeongea na meneja wa Ruwasa Katabazi, kijana anayefanya kazi ndani ya wilaya ya Momba. Kwa kweli tuna meneja mzuri. Amenihakikishia kwamba mwenyekiti, kabla hujaingia kwenye uchaguzi wa serikali kuu, nitakuwa tayari vijiji hivyo maji yanatoka safi na salama. CCM oyee! Mheshimiwa mwenyekiti, mimi binafsi kule Mchangani, ndugu zangu, sio mimi na sio nyinyi, ile shule imejaa maji, mnaifahamu. Mambo mengi tumefanya. Mheshimiwa mwenyekiti, hiyo ndio taarifa ambayo tumefanya na ODC yangu kwa miaka 5. Tumekuta vijiji vingine au vitongoji vingine havina hata maji wala umeme. Nimekuta vijiji vingine havina umeme, lakini kwa nguvu ya Mheshimiwa mbunge na nguvu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye kata yangu vimebaki ni vitongoji vichache, si zaidi ya vitongoji 5 ambavyo nimesoma, ili umeme na maji yawe yameshakamilika. Mheshimiwa mwenyekiti, Kamsamba maji ya kumwaga, Muungano maji ya kumwaga, imebaki ni Chimbo na hapo Kaputa ipo kwenye Kaputa. Kwa hiyo hayo tutatekeleza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa yangu hii ambayo naitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niwasilishe taarifa hii, lakini kabla sijaiwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi niseme yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nishukuru sana kwa mambo ambayo Mama Samia amenifanyia katika kata yangu ya Kamsamba, lakini pia nimshukuru sana mbunge wangu wa jimbo la Momba, Mheshimiwa Condesta Stambe, kwa kazi kubwa aliyonipigania mpaka kupata miradi hii ya maji, miradi ya umeme, miradi ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wana CCM tusijiulize maswali kwa Mheshimiwa Rais. Rais tunaye, tunasubiri mwezi wa 10, tarehe hiyo itakayofika tukampe kura za kutosha. Wana CCM oye! Mheshimiwa wajumbe, tusibeze kuwajibu wapinzani. Mheshimiwa wajumbe, sisi wana CCM tunajimaliza wao kwa wao. Amesema katibu kata wa Chama cha Mapinduzi, mama ametekeleza mengi, mama amefanya mengi. Twendeni tukamuunge mkono kwenye miaka yake hii 5 tena. Tusiende tukapapase macho. Chama kimeamua na wewe mwana CCM umeamua. Na hili naomba niwaeleze ukweli. Si Mama Samia, ni chama kimeamua Mama Samia achukue fomu ya kugombea urais 2025 mpaka 2030. Ni chama. Chama ni wanachama. Chama sio cha mtu, ni cha wanachama wa CCM. Chama sio chama cha kwenye mitandao. Chama ni chama cha hapa, kama mlivyokaa hapa. Siku mtakaomchagua diwani, siku mtakapomchagua mbunge, kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyochaguliwa kwa kura zote za mkutano mkuu wa taifa. Wana CCM, twendeni tukawasema wanaomtukana rais, waambieni kwenye matawi yenu na vijiji vyenu kwamba mama anatosha na ataweza. Wametembea Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, wanasema mara kuna magemu reserve, sijui kuna asilimali nyingi. Asilimali zile bila CCM zisingekuwepo. CCM inaendelea kutunza asilimali za nchi hii, na Mama Samia ndio anayesimamia asilimali za nchi hii. Hakuna mtu mwingine anayeweza kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusimamia mali yote ya wananchi ya nchi hii. Madini, makaa, mawe, sijui nini, mama anajua. Mama Samia halali, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, kwa sababu wa Tanzania baada hawajakizi na tujakizi vigezo vya kuamalizia matatizo yote. Tukimpitisha mama miaka hii, basi sisi wote CCM itakuwa imetumalizia shida zetu mpaka 2030. Nipigieni makofi. Mama Samia! Mama Samia! Naomba mikono wajumbe. Mama Samia! Mama Samia! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge anafanya kazi, na twendeni tuwasaidie wabunge. Bunge wangu yuko vizuri, ndio leo tusukumwe tumefanya miradi hii. Kuna wengine watakuja Mheshimiwa Mwenyekiti, wapokeeni. Mimi kama Kiarambweni nimekuwa jirani na nyinyi sana wajumbe, sana. Mkiamua nipumzike, asante. Mkisema mbunge apumzike, ni nini? Mkisema rais ashashinda, ni kumpa kula. Mama Samia, nimekuwa karibu na nyinyi kwenye shida na raha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimegusa kila vitongoji Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mazishi, kwenye shida, kila kitongoji, matawi yote Mheshimiwa Mwenyekiti. Niwashukuru sana wenye viti wa vitongoji na matawi, na nikushukuru kwa malezi makubwa ulionilea Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimejitoa sana mpaka familia yangu inasema sungeacha. Nasema hapana, ni karama ya Mungu alionipa. Ngoja nitoe. Wachungaji, nimegusa pale ambapo panawezekana. Pale ambapo panawezekana wachungaji, tuendelee kuombeana. Mungu atanipa nguvu tena taombea. Lakini baada ya haya watakuja wengi. Niwaambie leo sasa, unaweza kusoma kwa na degree, uko profesa, uko na master, lakini usiwe na mahusiano mazuri na wananchi. Lakini usiwe mtu mzuri. Uongozi ni karama. Sasa mimi leo kwa miaka 5 ambayo tena siji kusoma, mpaka kama mtanipa na kuja kusoma tena mwezi wa 11 wakati nilikuwa nimeapishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, kwa muda huu ambao mmenipa nafasi hii, nimekuwa na wadau wafuatao. Bila kumsema mzee Mwanamongo nitakuwa nachukia. Mzee Mwanamongo kama yupo hapa naomba asimame. Mwanamongo kama yupo hapa, kuna kijana wake. Nawashukuru sana, huyo ni mdogo wake Mwanamongo. Na leo Mheshimiwa Mwenyekiti amenipa ng'ombe mmoja kwamba wanachama wakale. Nimshukuru sana ndugu yangu Magadula, kama ameleta mwakilishi. Naona mwenyekiti wa kitongoji yuko wapi kwa niaba ya Magadula? Mwanachigulili naye amenipa ng'ombe mmoja. Mungu ambariki. Lakini nimshukuru sana Lusaila kama yupo hapa, amenipa mbuzi kwamba wanachama wakale kwa kazi kubwa walioifanya. Mheshimiwa Diwani, naomba usimame hapa watu wakuone. Nakushukuru sana Lusaila. Nimshukuru sana Madirisha Tala Usoche, amenipa mbuzi naye. Mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji kama yupo hapa wa kijiji, apunge mkono kumshukuru. Yoyote yule kama yupo Mwanu, nimshukuru sana. Lakini ni ng'ombe 3 zimechinjwa kwa ajili ya wajumbe wangu wa kamati wa wajumbe wa mkutano mkuu. Pengine ni mimi mwenyewe. Nimpongeze sana mwenyekiti wangu wa kijiji cha Usoche, amenipa debe 5 za mpunga. Mungu akushukuru sana. Sipa kusema kesho nifakie. Nimshukuru sana headmaster ambaye naye amenichangia kutoa photocopy. Tunawashukuru sana na pale kituo cha afya. Lakini nimshukuru mheshimiwa mbunge kwa kuniongezea kununua mchele debe 5. Ametoa shilingi 200,000. Mheshimiwa kwa tafadhali. Ndugu zangu wajumbe, tutaendelea kutoa tena na tena. Usitafute ambacho ukijui, tafuta ambacho unacho ushakupatia. Mimi Kiarambwene Joshua Kakwale sitawasaliti wananchi wangu wa Kamsamba, lakini nawapongeza kwa muda ambao nimefanya kazi na nyinyi. Mkiona mimi nafaa, nitaomba hiyo fomu ambayo amesema nitaichukua tarehe hiyo. Lakini nawashukuru waandishi wa habari ambao wameacha kazi zao na familia zao kuja kuiona taarifa hii ya mkutano mkuu wa CCM wa kata ya Kamsamba. Mimi mwenyekiti wangu wa kata, naishukuru kamati ya siasa ya kata, naishukuru kamati ya siasa ikiongozwa na Sylvester Liva, mwenyekiti wa wilaya wa CCM. Naishukuru kamati ya siasa ya mkoa kwa malezi mazuri walionipa ndani ya miaka 5, akiwapo na katibu wetu comrade, katibu wa mkoa
wa CCM. Namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Chongolo kwa kadiri jinsi alivyotusukuma kusimamia maendeleo katika mkoa wetu huu wa Songwe na kata ya Kamsamba na wilaya ya Momba. Namshukuru comrade mkuu wa wilaya na dasi wa wilaya hii ya Momba kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Lakini nimshukuru na mkurugenzi wangu ambaye amesimamia miradi hii. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Nasema asanteni sana. Niwashukuru nyinyi wachungaji wa Mungu. Endeleeni kutuombea. Nimshukuru chifu. Nyinyi ndio ombeeni taifa hili liwe taifa la misingi na taifa la kujenga. Mimi nina degree ya kuishi na wananchi. Nina degree ya kuishi na wananchi na nina degree ya kufanya kazi za watu walonituma. Mimi ninawashukuru sana Kamsamba. Nakushukuru sana mzee chifu Kapwa Kasonso. Endelea kuhimiza amani. Endeleeni kutuombea amani. Tuko kwa lazima. Tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukamwombee na Mheshimiwa Bunge. Tuwaombee na waandishi wa habari na nchi yetu kwa ujumla. Katuombeni. Nchi hii haijawa kwenye machafuko. Hatukuiomba kwa ajili ya machafuko ndugu zangu. Nchi hii Nyerere hakumwaga damu ndio akaichukua nchi. Alitumia akili, haitumia madigrii, haitumia master, lakini alikuwa ni mwalimu tu wa kawaida. Ndugu zangu, twendeni tukayasikie haya ambayo mimi leo Mungu amenionyesha maono. Nitashinda kwa kura nyingi na mbunge wangu atashinda na rais kwa kura nyingi sana. CCM oye! Samia